Watu wangu, najua hali ya maisha iko juu sana. Na wachungaji tunawaomba muendelee na kuombea serikali yetu. Na mimi nataka kumuuliza rais wetu ambao tunampenda, William Ruto. Tunakuuliza, you do a gentleman thing. Apologize to Kenyans kwa sababu umesumbua civil servants, ukawakata pesa, and it was unconstitutional. I'm in a committee of housing. Nimesunguka Kenya yote ukifanya public bus station, watu wakatuambia hawataki manyumba kwanza. Wanataka hali ya maisha iende chini. Na kwa sababu hiyo imekataliwa, watu warudishiwe ile pesa tulikatwa yote. Kwanza warudishiwe. Na kama watarudishiwa, tutahakikisha bungeni hakuna any program ya cabinet itapita katika bunge. I'll join the other members of parliament because we need to cry with these people. Sivu usaba ni batu lwembesa mother love you. Alimu mekwa nangili itatu ni kutilwa. Nunumea na misara. Machivu wama kendo nena ni unena. Ni abinye ye muno. Na tuikuwe na nubai tumandena utilwa mbesa. Andwala mena pay slip. Nimu maandika andwala matena mawia. Baka kwa takendo. Kwa uwa amina mundu usi uwa amina mundu ya wande. Na kwasi ya 20 ya kudukuta atukana na iku. Atukana matu ya silikali wa ya pikali wa bottom up. Na mesi, anwala menja, makapika anja, anavima, ipika anja. Lakini mende ama unwe tofauti. Kwa hivyo tunataka raisi tu. Vile uliahidi wa Kenya, timiza. Na sija tu kwa natuwa kwa na shida na wewe.